Kwa hivyo nasema kwa wale waliohusika, asanteni sana, wakiongozwa na Bishop Wawire ambaye ni rafiki yangu mkubwa. Huo mkutano umeleta for the first time viongozi wote wa Vihiga pamoja. Na kabla tukuje hapa, tulikuwa na mkutano kwa ofisi yangu ya governor hapo Mbale, na viongozi wote wa kaunti hii, wale waliochaguliwa na wale ambao hawakuchaguliwa, tulikuwa pamoja tukiongozwa na prime cabinet secretary wetu, na tumezungumzia maneno muhimu sana juu ya maendeleo yetu ya kaunti. Na for the first time tumekubaliana kwamba tutafanya kazi pamoja bila kujali tunatoka kwa vyama gani ama mrengo gani. Tunataka kufanya kazi pamoja, na tumekubaliana kwamba tunatoa shukrani kwa president wetu Rais Dr. Samuel Ruto kwa kuchagua kijana wetu Honorable Dr. Musalia Mudavadi kuwa prime cabinet secretary, ambaye kwa viwango yeye namba watatu Kenya. Tunasema kwa president wetu, asante sana kwa kutupatia hii nafasi kwa kuchagua kijana wetu kuwa kwa serikali yake kwa ngazi ya juu. Kwa hivyo sisi kama wanaVihiga tumesema na huyu kijana wetu lazima tukumpatie, tuchukue yeye, tukae na yeye na tufanye kazi pamoja, na tumpatie support ya kutosha. Wakitoka nyumbani hapa, watu wa Kenya wajue kwamba ako na support ya kutosha. So tumekubali kuanzia leo tunatembea na yeye, na yeye pahali yeye atatuonyesha ndio tutatembea na yeye. Na mimi kama governor nimesema nitatembea na yeye, akikuja hapa county tutakuwa pamoja. So hiyo ndio kauli tumesema, na ndio nimesema ni siku ya muhimu sana kwa kaunti hii kuleta viongozi wote pamoja. Kwa makanisa yetu yote tunasema asante kwa maombi ambao mnaendelea kuomba kila siku, ili tuwe na amani kwa nchi yetu, kwa kaunti yetu. Na nasema asante wakati wa kura mliomba na tukakuwa na amani, na tukakuwa na election ambayo ilikuwa ya utulivu, hatukuwa na visa yote mbaya. So tunataka tuendelee mbele. Siasa imeisha, sasa ni maendeleo. Kwa hivyo watu wangu wa Vihiga, sisi viongozi tumeamua kwamba sisi tuangazie maendeleo na tusupport serikali ambayo iko mamlakani wakati huu. Hakuna mtu ingine kuja kudanganya sisi kazi ingine tuko na serikali ingine. Hakuna. Watu wa Kenya waliamua. Watu wa Kenya waliamua. Kwa hivyo sasa sisi ni kufuata hiyo njia ya watu wa Kenya waliamua. So mimi kama gavana wenu nimesema nimwambie msikie. Na hivi karibuni nimezungumza na president, wakati amekuwa hapa juzi, amekubali atakuja kirasmi kutembelea Vihiga kirasmi. So wakati wote kuanza mwaka mpya, labda January or February, rais atakuja hapa, na wakati huo ndio tutazungumza maneno mengi ya maendeleo. Na kabla ya hapo, tumekubaliana tutaenda kumtembelea Nairobi, tupeleke delegation kuwaambia kwamba tuko pamoja. So hiyo ndio mpangilio ambao tuko nao. Kwa upande wa maendeleo, tumekubaliana tutafanya kazi pamoja.
wanatoa shukrani wale viongozi mmenipatia wa MCA wa MPs wote, tumekubaliana tutafanya kazi pamoja. So tumekuombea tusije tena tukaingia kwa laini nyingine, tukuwe tu kwa laini moja ya kufanya kazi pamoja. Upande pia wa maendeleo, natoa shukrani, sasa tuko na Kairos Friends University, na hii ndio university yetu ambayo ni mchanga, na sisi kama serikali ni juu yetu kuhakikisha kwamba hii university inaendelea mbele haraka. So Prime Cabinet Secretary, najua utakuwa na kazi mingi, lakini nakuomba university yetu ambayo ni mchanga tutafanye pamoja, tuone kwamba inaendelea haraka. Kwa upande wa mabadiliko tabia